sehemu ile yetu tunayopenda ya Mizingile, ambayo inazungumzia kuhusu masuala ya kijamii yanayokuathiri mimi na wewe, na ni sehemu ambayo inanufaisha kila mmoja wetu, iwe ni mtoto, iwe ni mama, iwe ni baba. Siku ya leo tunaendeleza mjadala wa Jumapili iliyopita kwamba ni njia zipi ambazo wanandoa wanaweza kuzitumia kuepuka ama kutatua yale masuala ya mizozo katika ndoa zao. Tulikuwa naye Hadija Raj, na leo pia bado anatueleza zaidi. Tumsikize. Chagua kila wakati kwa yule mpenzi uliye naye kuwa ni jambo la kwanza katika maisha yako baada ya Mola wako. Weka mahusiano ya thamini na moyo wako wote, na yape kipaumbele katika kila hali. Utakuwa na watoto, ndio, wakija wasikutatize ikawa mahusiano yenu utayavunja ama utayaharibu kwa sababu uko na watoto. Kila kitu kaeni chini, mpangilie kama wanandoa. Kuna muda wa watoto, nyinyi wenyewe wanandoa mkiwa na furaha zaidi, hata hawa watoto pale chini watafurahika. Mtoto ambaye anaishi kwa maisha mazuri ni yule ambaye wazazi wake wako na furaha na raha kila wakati. Jambo lingine watu wanasahau, ukiwa na mpenzi, jamani, kila wakati muombe Mungu. Jiombe na umuombe. Ukiona anaenda hivi, ni binadamu ana mitihani, muombe Mungu ili amani, apate amani na apate faraja. Weka mahusiano yako yawe kila saa yana ya kukumbushia. Mkiona mnaenda mnaanza kuchokana, tafuta njia ambazo mtakuwa mnazifanya zile ile ndoa yenu ianze tena upya. Kama ni vile mlikuwa ko bado hamujaoana, mlikuwa ko mkifuatana, wanaita kutongozana, mlikuwa mnatumia njia gani, nini kilikuwa kinafanyika? Kwa hivyo inafaa pale kwenye ndoa pia baada ya muda murudishe. La mwisho ni ushauri. Tuwaeke washauri mbele na tuwe na nia ya kusuluhisha katika malumbano yoyote. Na ukienda kwa mshauri, uwe kwanza uko positive, kuwa naenda kwenye ushauri na nahitaji na nategemea kutakuwa na suluhisho. Maana mwisho wa siku suluhu mko nazo nyinyi wenyewe wanandoa, na makubaliano yenu wawili, nyinyi wenyewe ndio mnaweza kuvunja ndoa yenu au kuirekebisha ndoa yenu. Uamuzi utakuwa juu yenu, mnataka nini katika ndoa ile.